إن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تدعونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردونكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. Asante Abu Ghafan kwa kazi nzuri hii mlifanya pale tutakapokuhitaji tena, unatakiwa kukubali ili
tufike huko, na kwa hali hiyo niwaombe wanahabari, naomba msogee karibu, kwa sababu aliyekusudiwa kuja kufungua mafunzo haya ndani ya dakika moja atakuwa kashaingia hapa. Wanahabari, naomba msogee karibu kwa ajili ya kuchukua kile kilichokusudiwa katika siku hii ya leo. Nawaomba wakati huo kadhi kutoka kule Mbeya, naomba uje kukaa hapa. Wanahabari, kaa hapo. Wanahabari mliojaliwa kuja kuwarekodi wageni wa Mungu, sogeeni karibu ili msipitwe na fursa hii iliyokuwa kubwa kabisa ya kuwarekodi wageni wa Mungu. Na walilahi alhamdu, kwa kuwa mashehe na viongozi wengi waliokuwepo hapa ndiyo timu ambayo mtakayokuwa nayo huko Makkah al-Mukarrama wal Madinatul Munawwara. Huko uradi unaosisitizwa tusiache kuusoma au kuusema ni ile labbaik Allahumma labbaik. Naomba mutikie nani pia. Twende pamoja. Labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ni maneno, ni uradi, ni dua ambayo naamini mashehe zetu, walimu zetu wanasisitiza sana tuwe nayo. Na kwa kuyasoma hayo, kwa kuyasema hayo, basi mengi katika unayoyataka yatafunguka tu, kwa sababu naamini katika sisi hapa tuliokaa tunatamani na sisi maneno haya tukayasema huko huko. Mimi nimebahatika na tunaombea kwa Mungu mfike salama na mrudi salama, ili mkirejea tuwapokee pale, tupate dua zenu. Tusemeni inshallah. Tuchangamke namna hiyo. Ni ajabu kama wewe ni mgeni wa Mungu alafu ukawa furaha haunayo, kwa sababu wapo ama tupo watu sasa hivi tukipata simu tu ya rais kwamba anakuhitaji kichoko chake na furaha, hautosubiri gari, inawezekana ukaipanda bodaboda, hata ikienda kwa kasi namna gani utamwambia wewe nipeleke huko kwa rais ananiita. Sasa Mungu ndio kakuita. Raha iliyoje! Raha ni kubwa. Saidi Faki naamini wanisikia, naomba taratibu zikamilike, mambo yaweze kwenda na viongozi mliokuwepo huko. Inshallah tunaamini mambo yatakuwa yameshakaa sawa sawa,
basi akiingia kiongozi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, tukae. Mbele yenu ni viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hapa ameingia ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Anayo maneno ambayo anatakiwa kuyasema kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, Dr. Abubakar Zuberi bin Ali. Mufti yuko hapa. Sasa kabla ya yote hayo, labda tutambue meza kuu, na kabla ya meza kuu ni ada ya utaratibu wetu, ndani ya dakika chache tutafunguliwa dua na Sheikh Mahdi, alafu baada ya hapo tutakwenda kupata maneno machache kutoka kwa Sheikh wa mkoa wa Pwani, dakika chache, alafu mengine tutamalizia inshallah. Karibu.
وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا خير من فسر قوله تعالى بقوله: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mheshimiwa Katibu Mkuu ukimwakilisha Samahatu Mufti Diyar Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, viongozi, katibu dini, wageni wa Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ambayo Mheshimiwa Mufti ameipanga kufanyika tukio maalum ambalo atalifanya mtendaji wetu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma. Lakini leo pia ndio mwanzo wa seminars za mahujaji wanaopitia taasisi ya BAKWATA. Niseme machache tu. Mwenyezi Mungu akipenda, tukipata bahati siku nyingine, basi tutashirikiana kwa ajili ya kutoa semina hizi, kwa sababu BAKWATA ni yetu na sisi ndiyo tunayoiwakilisha BAKWATA, na pale ambapo tunatumwa tunatumika, basi biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu akipenda, siku yoyote ile, nafasi ikiwepo, tutakumbushana yale ambayo yanahusiana na mambo ya hija. Hija imekusanya mambo makuu mawili. Imekusanya mambo ya utekelezaji wa ibada ya hija. Hili litakuja kusemwa baadaye, yale mambo ambayo yanayoifanya thamani ya pesa uliyoilipa iweze kukamilisha ibada yako iweze kutimia. Nini unatakiwa kukifanya, nini unatakiwa kukiacha. Haya mafunzo yataanza leo kwa utaratibu ambao mtapewa maelekezo kifungu kwa kifungu. Lakini kubwa ambalo ningependa mimi niwaeleze nyinyi wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya hija ni ibada mtambuka, ni ibada ambayo ina mafungamano na maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kule hatwendi kufutiwa madhambi tu, kule tunakwenda kuchukua kozi, tunakwenda kuchukua mafunzo ili tuje kuya practice katika maisha yetu tunaporudi. Tokea siku ya kwanza unapokuwa airport unasafiri, kuna mafunzo ambayo unayapata ya moja kwa moja. Kuna mafunzo ya kijamii, kuna mafunzo ya mahusiano. Kupitia msafara huu na kundi ambalo litakalokuwa linaunda msafara huu, kuna watu watapata mafunzo namna gani ya kuishi na watu, namna gani ya kuchanganyika na watu. Wale wenye changamoto za hapa na pale zitajulikana kupitia ndani ya safari hii, na zitagangwa changamoto hizo kupitia safari hii. Kuna watu wana mambo ambayo tokea umri wao wote waishi hapa Tanzania wameshindwa kuyatatua majambo hayo, lakini kupitia msafara huu kila mmoja atajihisi kwamba kwa nini mimi ninaishi katika nafasi hii, kwa nini mimi ninaishi katika hali hii. Ataweza kubadilisha maisha yake kupitia safari hii ya hija. Hili ni jambo ambalo kila hujaji atalipata kuanzia mwanzo wa safari na kule ambako anaelekea Makka al-Mukarrama. Lakini mji wa Makka na ile nyumba al-Kaaba inatoa mafunzo gani kwa maisha ya kila siku ya mwanadamu?
Na kwa nini iwe kila mwaka? Na kwa nini pia hapa katikati iweke overtime ya umra, kwamba mtu mwenye nafasi arudi tena kule? Nini mantiki yake? Kwamba unapofika katika msikiti mtukufu wa Al-Haram al-Makki, kuna mafunzo ya maisha, kuna mafunzo ya kutokata tamaa, kuna mafunzo ya kuyapambania maisha, kuna mafunzo ya uvumilivu unayoyapata wewe hujaji ukiwa ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Utauona ule msikiti, utaiona Al-Kaaba ambayo ameijenga Nabiillahi Ibrahim na mtoto wake Ismail, lakini utafika mahala utaona makamu Ibrahim, mahala pale ambapo amesimama Ibrahim akiwa anajenga ile Al-Kaaba. Kitu gani ambacho wewe unatakiwa ukipate kutokana na jengo lile la Al-Kaaba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna awwala baitin wudhi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu duniani, nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kuabudiwa kwa watu waweze kuabudu kupitia nyumba hiyo, ni ile nyumba ambayo iko ndani ya Baitullahi al-Haram. Kumswalia Mtume. Kitendo cha kujulishwa kwamba wewe nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ameijenga hapa duniani ni ile nyumba tukufu Al-Kaaba, ambapo ndani yake tunapata msikiti mtukufu wa kwanza duniani, inakupa thamani ya ndani ya maisha yako kwamba nyumba yako wewe unayoishi si lolote si chochote. Kitendo cha Mwenyezi Mungu kuifanya nyumba ya kwanza duniani iwe ni nyumba ya kuabudiwa ni challenge. Wewe unaoishi katika mtaa wako, katika kata yako, katika wilaya yako, umetoa thamani gani, umetoa mchango gani kuhakikisha na wewe katika mtaa wako nyumba ya kwanza inakuwa ni kama ile aliyojenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani tuichukue hija kifalsafa zaidi, kwa sababu hija semina yake haihitaji wiki mbili, ili lazima mueleze mahujaji. Semina ya hija haihitaji wiki mbili wala mwezi mmoja, siku 3 zinakutosha. Hija ni ibada pekee duniani zilizoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo unaweza ukaifanya kwa 100% kwa kushika kitabu. Ili mlijue mahujaji, wiki 2, wiki 3, mwezi, watu wana shughuli nyingi za kufanya. Siku 3-5 zinamtosha hujaji, kwa sababu hija ni ibada ambayo unaweza ukashika kitabu kwa 100%, kuanzia mwanzo ukakifunga kitabu chako pale ambapo pametimiwa swala, unakiweka unaswali, ukimaliza unaangalia. Kwa hivyo ukikosea jambo la hija umefanya maksudi. Tunaelewana mahujaji? Jambo lolote la hija ukilikosea umeifanya maksudi, kwa sababu utapewa maelekezo kule uende kufanya mtihani. Mtihani maana yake utaambiwa kitabu acha, tumia akili yako. Lakini hija, na hata sasa hivi mkiangalia watu ambao wanafanya umra kule, utamkuta kila mtu anazunguka Al-Kaaba na kitabu chake. Hupaswi wewe kulazimika kuzihifadhi dua zote zile kichwani uende kufanya mtihani. Kwa hivyo mnatakiwa nyinyi muelewe nini madhumuni ya hija. Kwa nini usamehewe madhambi yote, unarudi kama siku ambayo umezaliwa kwa mama yako? Kwa hivyo kupitia jengo lile la Al-Kaaba kuna mafunzo ambayo unayapata. Funzo la kwanza, ile ni nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka duniani. Wewe katika mtaa wako, pesa yako imeshiriki kuijenga nyumba ya kwanza pale mtaani kwako. Hili ni funzo ambalo tunakwenda kutengenezwa kwenye kata yako, kwenye mkoa wako, kuonesha kwamba kila hujaji anatakiwa kutengeneza mizania, budget, kuhakikisha kwamba jambo lile linakamilika kama alivyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakwenda Safa na Marwa. Mlima wa Safa una logic yake, mlima wa Marwa una logic yake. Kile kitendo cha kwenda Safa na Marwa mara 7 kinakupa mafunzo gani? Yule aliyosababisha yule mtu wa kwanza kufanya starting points kuwa ni chanzo cha kwenda Safa na Marwa alikuwa anatufundisha nini? Unapata namna ya kustruggle maisha, unapata namna ya kutokata tamaa katika maisha, unapata namna ya kumpigania mtoto wako, familia yako, nafsi yako.
kwa sababu Hajar anapanda katika kilele cha Safa na pale katikati amemwacha mtoto wake Ismail. Anapanda katika mlima wa Marwa na pale amemwacha mtoto wake Ismail. Anakwenda mara 7 akiwa anamuona, na anapofika mahala amemtazama yule mtoto wake jinsi anavulia kwa kukosa maji ya kunywa, anaamua kwenda mchaka, anaamua kwenda kufanya jogging. Ile ni kukudhihirishia kwamba unatakiwa kuhakikisha kwamba wewe katika maisha unafanya jitihada za kupambana, unafanya jitihada za kutokata tamaa, unafanya kila aina ipasavyo kuhakikisha kwamba unafanikiwa lile lengo lako unalolikusudia. Yako mengi, kama nilivyosema kwamba leo ni siku ya uzinduzi. Biidhnillahi taala, mbele ya safari tukipata fursa tutakumbushana kila ziara ambayo mnakwenda kule Maka mtakapokuwa ina mchango gani katika maisha ya mwanadamu. Mlima wa Uhud una nafasi gani? Pale Masjid Quba kuna nafasi gani? Madina na zile athari ambazo zilizokuwepo zina nafasi gani? Ili unaporudi urudi na mtaji uliokuwa mkubwa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo ndio uchache na inshallah muombe sasa Mheshimiwa Mkuu mwakilishi wa Mheshimiwa Tanzania, wanahabari akae au akae inshallah. Mheshimiwa Katibu, karibu, tunawacha tumalizie na hii kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi, kama mlivyotambulishwa, waheshimiwa mahujaji wetu watarajiwa, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuwakaribisha sana hapa Kinondoni ndani ya msikiti mkuu wa BAKWATA makao makuu almaarufu msikiti wa Muhammad wa 6. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ilikuwa aje kufungua au kuzindua semina hii, lakini atachelewa kidogo, pengine atatuunga wakati tunaendelea, lakini tumeona ni vyema na haki kwanza tufanye zoezi hili la uzinduzi ili shughuli hii iendelee, wakati hayo mwingine tukiyasubiria. Waheshimiwa wageni wa Mwenyezi Mungu, kwanza tunapaswa kusema alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwanza kwa kuwa na afya na salama, lakini pia kuweza kufikia siku ya leo ambayo sasa tunaanza njia yetu ya kuelekea kule Maka na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada yetu tukufu ya hija. Waheshimiwa mahujaji watarajiwa, tunafahamu hata tukiangaliana hapa tunaona umri wetu namna ulivyo. Kila mmoja nadhani alikuwa na ndoto hii, kwa wale ambao wanakwenda mara ya kwanza. Kwa hiyo tunapaswa kusema alhamdulillah, kwa sababu imefikia stage ambayo sasa tunakwenda kutekeleza moja ya nguzo katika nguzo 5 za Uislamu, na kwa mantiki hiyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia mahujaji ni wengi
taasisi ni nyingi na wengi wameshatangulia na wengine wanakuja na wataenda kwa phases tofauti, lakini mahujaji hawa tulionao hapa wana bahati moja kubwa sana. Sisi hapa ambao tuko hapa, wako wengine pia hawajajiunga na sisi, watajiunga na sisi nadhani ndani ya siku 3-4 zijazo, kulingana na jiografia yao na mahala wanapotoka. Lakini sisi mahujaji hawa hapa tuna bahati kubwa sana, 2 au 3. Kwanza kabisa tunasafiri na taasisi kongwe ambayo toka mwaka 1969 imeanza safari za hija. Taasisi zingine zote wamesoma kuhiji kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Namba 1. Namba 2, tunakwenda hija na kiongozi wetu mkuu wa Waislamu Tanzania, Samahat Mufti Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Tunaongozana naye katika hija yetu. Lakini kubwa zaidi na la muhimu kwa safari hii, tunakwenda kuhiji kwa kupitia shirika letu la ndege la Tanzania HCL. Kwa hiyo kwa pamoja kabisa tunachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimuomba na tukamweleza kwamba shirika letu la ndege la HCL litumike katika kusafirisha mahujaji kwenda Maka ili kuipa baraka nchi yetu, kulipa baraka shirika letu la ndege, lakini pia kuitangaza Tanzania katika viunga vya mji wa Maka, lakini pia kuifanya Tanzania ijulikane ndani na nje ya nchi, lakini pia kuonyesha juhudi kubwa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wenzake katika kulidumisha na kuliimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru, tuna faida hizo 3 muhimu ambazo pengine wengi wetu tulikuwa tuzifahamu, lakini tuzibebe hizo. Kazi yangu kubwa iliyoko hapa mimi ni kuzindua semina hii kwa ajili ya mahujaji, lakini tunao wakufunzi wetu watakao kuwa wanatoa maelekezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijatoa neno la uzinduzi, nami kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania niseme machache. Tumejaliwa kuwa ni ambao tunatarajia kwenda hija mwaka huu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pili, niwaombe sana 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 tuwasikilize viongozi wetu watakachokuwa wanatuelekeza katika semina hizi. Tuwe wasikivu wazuri sana na kuzingatia sana, kwa sababu ninaamini tumetafuta pesa zetu kwa njia mbalimbali ili tuweze kutimiza ahadi hii ya kwenda hija. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakwenda hija, tunarudi tukiwa tumekamilisha hija yetu na hija yetu ikiwa imekubalika. Kwa hiyo njia pekee na nzuri ni sisi kuwa wasikivu wa kuyasikiliza maelekezo yote tutakayopewa na hawa viongozi wetu katika kuiendea njia hii ya kwenda hija, kukamilisha moja ya nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini la pili, kujifunza uvumilivu katika safari hii ambayo ni muhimu sana. Safari yoyote, hata kama unaondoka hapa unakwenda kule kwetu Kimanzichana au unakwenda kule kwetu sijui Kibondo, safari yote ina dhoruba zake, lakini kwa kuwa tumejiandaa kwenda safari, lazima tujiandae kupambana na hali yote itakayotukuta katika safari zetu. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia kwamba tunakwenda safari, na hakika ugumu wa safari ndio unaoleta malipo makubwa katika safari ile. Kwa hiyo asiwepo mmoja wetu wa kukata tamaa au kuona kwamba safari imekuwa ngumu.
magumu, lakini viongozi wetu wako hapa kuhakikisha kwamba wanarahisisha safari yenu, na wote walioko hapa wana uzoefu na mtakaoambatana nao wana uzoefu na hija zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Huduma za kijamii kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA zipo, zimeimarishwa na zimerahisishwa ili mahujaji wanapokuwa kule Maka na Madina, kuna ziara kule Madina, basi wawe katika hali nzuri. Huduma ya malazi, huduma ya chakula, huduma za afya. Tutakuwa na madaktari ambao watakuwa wanaangalia afya zetu wakati wote, lakini tutakuwa na watu ambao watatusaidia sisi katika safari. Kwa hiyo mnatakiwa muondoe wasiwasi wa aina yoyote ile, lakini kubwa zaidi, tukifika kule, pamoja na semina za hapa, tutakuwa na viongozi wetu ambao watatuelekeza matukio muhimu katika kila eneo. Kila eneo tutakapofika linahitaji nini cha kufanya katika eneo lile, tutaelekezwa, tutaambiwa, na haya mafunzo yatarudiwa kama tunavyoona, ili tuweze kufanya hija zetu kwa salama na amani na tutimize hija yetu. Kazi kubwa tunaoomba sisi ni Watanzania, tunakwenda hija kule, ni katika mji mtukufu ambapo tunatakiwa tuombe dua sana, pamoja na kwamba tuna mambo mengi yanatukabili katika jamii zetu, katika familia zetu ambayo tunatakiwa tuombe dua. Tukifika kule tusisahau kuwaombea viongozi wetu, kuziombea familia zetu, kuiombea nchi yetu. Ninaamini kwamba tukiondoka hapa tutakuwa tumeacha familia zetu huku nyumbani. Kuna baba zetu, kuna mama zetu na wengine. Tukifika kule, pamoja na sisi kujiombea, tuwaombee viongozi wetu wa dini, lakini kubwa zaidi tusisahau kuwaombea viongozi wetu wa serikali na kuiombea nchi amani, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika katika mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo ni fursa ya mahujaji wa mwaka huu. Tuna kitu cha ziada ambacho tukifika kule Maka tuhakikishe kwamba tusisahau kuiombea amani nchi yetu, tusisahau kuwaombea viongozi wetu, lakini tusisahau kujiombea sisi wenyewe tukiwepo kule katika mji mtakatifu. Nchi yetu inaingia katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Tuhakikishe kwamba tunabeba hiyo ajenda ya kwenda pia kuisimamia na kuiombea uchaguzi uende salama na nchi yetu ibaki kuwa salama. Hatuwezi kukaa namna hii tukaandaa kwenda hija kwa usalama kama hivi tulivyo, kama nchi yetu ingekuwa haina amani. Amani hii tulionayo ndio inatusababisha sisi leo tuondoke kwenda hija tukiwa hatuna hofu yoyote na tukiwa tuna amani. Kwa hiyo twende kule tukaiombee nchi yetu, tuwaombee viongozi wetu, lakini sisi wenyewe tusisahau kujiombea na kuombea familia zetu. Wakati tuko kule Maka, tukishamaliza ibada zetu kawaida, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na taasisi zingine pia tunafanya ziara katika mji wa Madina, tutafanya ziara kule, lakini pia tutapata historia mbalimbali za miji mitakatifu ya kule Maka na Madina. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti kusema kwamba semina hizi zimefunguliwa rasmi na zitaendelea kuanzia sasa mpaka siku ambayo tunaanza safari ya kwenda hija. Tunaombea Mwenyezi Mungu awape afya, awape nguvu na awajalie nyie na wengine wote, basi tutimize ibada hii ya hija tukiwa salama na amani, tuende salama, turudi salama,
tuzikute familia zetu zikiwa salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.